Hapa kijijini unayonaje? Maisha mbona mazuri na nafurahia. Kwani kuna shida kwenye hilo? Maana dadangu hapa kijijini unaogopeka, si wakubwa, si wadogo, mpaka sisimizi dadangu anafungua. Hili mdogo wangu, hebu nikwambie, mimi dada yako ndio mtemi wa hichi kijiji. Lazima watu waniogope. Acha waniogope. Alafu Ilima wewe, hivi uliona wapi mtu mbabe na mtemi kama mimi anatigishwa tigishwa tu kidogo kidogo na maneno yana kijiji? Utaishi hivyo mpaka lini dadangu? Ilima, sasa naona mdogo wangu unaanza kuvuka mipaka yako. Kama bado na usingizi, rudi ndani, nenda kalale. Hapa potea. Ndani kulala. Lakini tabaki kuvuna wote. Hilo umekuwa sasa eh? Shenzi. Adori mwamvula. Vipi, mbona leo uko mwenyewe? Chibago yuko wapi? Ah, Chibago bana wamedamka asubuhi na yule mgeni wetu yule Mataji wameenda shamba mara moja, wametangulia kuna kazi wameenda kukimalizia. Hapo hapo umenikumbusha. Hivi wewe Mazengo, nikuulize kwanza. Huko mnapokaaga, huwa mnamwambia nini hasa Mataji kuhusu mimi? Haka mimi sijawahi kumwambia kitu chochote. Labda kama Chibago atakuwa anamwambiaga, ila mimi hapana, sijawahi mwambia chochote mimi. Sina maana hiyo. Nachomaanisha ni kwamba Mataji anapaswa afahamu kuwa mimi ni nani katika hichi kijiji. Mimi sipendi kabisa tabia zake. Kila anaponiona, kazi yake ni kunichekea na mazoea na mimi. Mimi sitaki kabisa. Yaani sitaki mazoea naye, sitaki kabisa. Naomba umfikishie hizi habari, sawa? Sawa, mimi nitamwambia, lakini yule kila ukijitahidi kumwambia anabaki tu kucheka, yani haelewi. Ila hamna shida, mimi nitamfikishia. Sawa, naomba umfikishie hizi habari. Yaani habari hazipati. Haya haya. Ah, sawa. Wewe Mataji? Wewe. Sio poa. Hatari. Naona hii mboga makao. Si atulimi sana mboga. Uwele, uwele. Mahindi, karanga, njugu. Sisi bwana tunashughulika na kilimo hichi. Aise. Kilimo bwana. Inatutoa. Kweli kabisa. Anataka nikupelaza. Laza hivi hiyo. Bana huku wewe. Hebu wewe. Ngoja nikupelaza kidogo ili usipoe. Ah, mambo yetu. Wewe milio ya ndege. Aise Chibago bwana. Naisikiaje?
Chibago. Yaani hiyo milio mimi naisikia kwetu kule polini kwenye magoli makubwa. Na hata hii hapa sisi. Tuko na nana mazengo ndo tunaishi naye huku shambani. Huyu mazengo naye kalala sana. Amelala sana sana. Jana kachoka sana na ile kazi kwa tunachimba chimba hapa maji ya ruba jana. Na ule mwili wake. Nini? Afanye afanye na kazi nzito. Ili funguwe. Kweli. Chibago! Na kesha fika. Kasha fika mzee wa makelele. Chibago! Tuko kwa huku shambani huku kwenye mboga mboga na mwagilio. Haya nakuja nakuja. Njoo. Niko na mataji huku. Ananipa hata milio ya ndege bwana. Wewe, inaonekana umeheshimu mtemi wetu. Huyo Mambule, mimi simheshimu Mambule. Sikiliza nikuelekeze Mataji. Naam, kuna vitu vya kucheka lakini hii sio ya kucheka kabisa. Mambule unamjua vizuri. Yaani ndugu zangu, ukiongelea swala la Mambule, huyo mtemi wa kijiji. Sisi hizo habari kijijini kwetu hazipo. Yule ni anaolewa anawekwa ndani. Kazi kumpii mtoto wa kiume. Anasikiliza nataka nini? Eh? Napaswa nifanyiwe nini? Sio hivyo vitu ambavyo mnavifanya nyinyi hapa kijiji kwenu. Hebu angalia hivyo ulivyo. Wewe yule ni mpenzi wako, sijui mtu wako. Si ndio? Angalia vitu anavyovifanya. Sawa, mimi nimekuelewa Mataji. Sikiliza mazee. Huyu ni ndiye sawa. Kwa hiyo huyu maneno uliyomwambia atakuwa atakuelewa na atayafanyia kazi. Sawa. Simtishe sana, huyu ni mgeni hapa kijijini. Kweli? Sawa. Tuendelee na kazi. Ila sawa. Mimi nakuelewa vizuri. Wewe ni mbishi. Sawa. Ila lakini mimi ujumbe nimekufikishia. Ila naomba kuwa makini yule mwanamke. Usipokuwa naye makini tutakusahau. Mazengo, tuendelee na kazi bwana. Mazengo. Ngoja mimi nichukue madumu. Yule ni mkeo mtarajiwa bwana. Mkeo wapi? Bago. Ongea na huyo ndugu yako. Nitamwambia. Na masiara na yule mwanamke ni? Ada Mambule. Mdogo wangu, umekuja? Shikamo. Maba. Karibu mbeleji mdogo wangu, mimi nipo. Asante. Yaani hapa nilikuwa nataka nimalize kuchambua hii mboga nipike. Nije huko kwenu. Maana nilikuwa na shida na wewe. Kama umekuja mwenyewe na shughuli ndugu yangu, lakini nilichokuwa nataka nikifuatia huko kwenu ni kwamba kuna kazi nataka nikupe. Na kuamini ndugu yangu, naomba usiniangushe. Nataka umfuatilie Mataji. Umfuatilie Mataji. Ujue anatoka na nani hapa kijijini. Sawa, nitafanya hivyo. Lakini sasa anachokiomba mimi, yani hiyo kazi ndogo yangu isichukue siku tatu wala nne. Nachotaka mimi mpaka leo jioni, huo ushanipa majibu. Yaani umechelewa sana kesho. Sawa, nitafanya hivi. Nakuamini ndogo yangu. Sawa. Haya, sawa. Basi hem nikanipe sufuria huko ndani. Haya, wewe hata usipate shida juu yangu. Na utanisaidia kupika leo. Tena mimi. Kuna wadogo wengi. Unajua Elima, mimi nakupenda sana. Hapa kijijini kuna wanawake wazuri lakini wewe ni zaidi ya. Kweli? Ni kweli ninachokizungumza. Na ndio maana nikasema naenda nikirudi lazima nije nikuone. Utarudi kweli? Nitarudi kwa ajili yako. Ila tatizo ni moja tu. Tatizo gani? Dada yako peke yake. Usijali, nitaongea naye. Kweli? Kazuri. Ongeanza mambo yako.
twende ukaone, twende ukajionee ile kazi ulionipa. Kuna nini? Wewe twende wewe, ile kazi ulionipa nishakamilisha. Kuna nini? Wewe twende ukajionee. Nakupenda sana Elina. Nakupenda pia. Mwanangu, ngoje tu niende maana dadangu sio moyo tena. Ah, unamwaza sana mtimi wa kijiji. Kweli? Aya nikusindikize. Kitu kitu nikuwa kutama mwambia dada. Basi sawa, nikuruhusu uende. Sawa, kweli. Aya. Safari njema. Aya. Bye. Aya, bye. Dada yuko? Ah, katoka. Ah, nilikuwa naomba niongee nawe kidogo. Sawa. Elima, mbona saizi umebadilika sana? Yaani haupo kama mwanzo. Ukikusemesha ujibu. Au kwa sababu umesikia Mataji anaondoka? Ni Mataji, mwanaume mpendi yule. Akienda kijijini kwa kule hawezi rudi. Mimi ndo mwanaume ninayempenda. Ndio novo tabasamu. Nianza hapo. Nada. No, napenda nao. Umependezana? Kweli dada. Lakini mdogo wako. Ndio. Anajikutana mpenda sana. Na kibana mdomo eh? Sasa nikuambie, najua kila kitu. Hasa ukwanza kuongeni. Hebu twende huko. Amna, nipo nimekuja kuangalia kama mji kenu tu hapa. Ah. Eh. Haya, sawa. Lakini Mataji? Naam. Kuna story nimesikia kwa kijijini kwamba kesho unaondoka. Ni kweli kabisa. Ina maana wewe Mataji unataka uondoke bila kuniaga mimi? Hapana. Yaani ndio maana kichwani mwangu nilikuwa nimekaa. Nawaza kuna watu wengi sana sijawaga kwenye hichi kijiji. Kumbe ni wewe mtemi wa kijiji na nisingeweza kuondoka bila kukuaga. Sasa nilikuwa nataka kesho unapokuwa unaondoka nikusindikize mimi. Ndio wewe. Ah, nina bahati kweli yani. Mimi nasindikizwa na wewe. Ndio. Mtemi wa kijiji. Hilo limepita bila shaka. Haya sawa basi nikuache. Haya. Tutaonana kesho asubuhi. Haya kweli. Haya. Haya. Naam. Mimi naomba niishie hapa. Hapa tena? Eh. Mamvula, kwa hiyo hapa ndio umenisindikiza? Ndio. Nashukuru. Sawa, lakini kabla ya wewe kuondoka nataka nikupe zawadi. Na sawa, nitashukuru. Sawa. Sasa nataka ugeukie huku. Usiniangalie. Hiyo zawadi ya siri. Eh. Kwa kuwa nataka zawadi, sina mengi ya kusema. Sawa. Haya.
hapo je? Usifukue macho. Au usigeuke. Yaani mimi usigeuke. Mpaka nitakapokuambia. Usigeuke Mataji. Mpaka nikuambie. Kwa sababu Mataji kaondoka, ila ujamaa yule bwana. Hivi itakuwa kweli? Kaondoka yeye. Ah, na yule jamaa mwanangu tulikuwa tunaishi naye vizuri, jamaa mcheshi. Ah, alikuwa mcheshi sana. Mimi mwenyewe nilikuwa nimemzoea sana. Yaani mimi nimetoka kumzoea yule jamaa ila ndo hivyo yani. Ila sijui kama atarudi. Na yule ameondoka anasema eti nitarudi ila sizani. Ah, sijui kama atarudi lakini. Acha tusubirie, mara pengine atarudi kwani kesho kutwa mbali. Ah. Baada ya tumebaki wawili hapa tunaendelea na maisha yetu ya mboga mboga. Maisha mwenyewe ndio hayo ndugu yangu. Alafu jamaa mtu unakuta umemwelewa, alafu mtu anaondoka tena ndio hivyo. Unajua inauma. Okay. Ah. Oya. Ah, na kesho umepita hapa umeenda hivi kuchukua maji. Wamepita hivi sasa cha kufanya ndugu yangu sikia nikuelekeze. Eh. Hao wanawake wameenda kuchota hapo sio mbaya. Tuwasubirie kwa pale mbele. Tuongee nao habari za kwenda. Mimi najua wale wasumbui tibago. Wale wasumbui hata kidogo. Sababu hapo sasa hizi ndima anatenda wewe. Ah. Sasa ukianza kuniambia hivyo ndugu yangu mimi unanipa wasiwasi kabisa. Kwani mimi kwa kusema kweli mwanangu nashindwa kufurahia mapenzi yangu na mamfula. Najikuta na wasiwasi sana. Anapenda sana. Hmm? Ilima. Sasa anapenda sana. Bora hata wewe ndugu yangu unafurahi sana. Lakini yule mwanamke wangu yule gaidi afu mtemi. Sasa mimi namuogopa kila nitakachotaka kumwambia lazima tu anigombee yani. Hamna. Naogopa ndugu yangu na sikiliza mazengo. Yule mwanamke anakupenda. Kwa na utemi wangu. Yule mwanamke anakupenda. Yaani wewe haongee kitu. Ndio ananipenda lakini mimi ananitisha tu vile. Ah, akiongea mimi anaanza ndugu yangu kweli mimi naogopa. Ila sawa tutazoeana. Labda kwa vile mimi sijamzoea. Ila siku nilija kumzoea. Eh. Ah, mambo yatakuwa mazuri sana. Sasa cha kufanya unajua nini chibaku? Tuende zetu tufuate kitu waambie kabisa. Tuende zetu. Mimi najua wazingui wale. Wale hawezi wakazingua hata kidogo. Hawezi kweli. Ah, wewe tuende zetu. Ah, yeye nimemtafutia zawadi ya huo mpenzi wangu. Unampelekea zawadi? Eh. Ah, mimi naogopa. Mimi hata zawadi yenyewe sipelekei. Thank you.
nakujua Chibago, mimi nakujua, mimi nakujua. Nimeitika vizuri hapo leo. Mvula. Abi. Vipi kuhusu ile swala letu? Ah, ile swala tunalozungumza? Mm. Yaani kuhusu hilo halina shida. Yaani hilo swala limepita. Safi sana, safi sana. Ndio majibu ambayo tulikuwa tunatarajia kwako mtemi wetu. Yaani hilo swala halina shida, lishapita. Tumefurahi sana kusikia taarifa hizo. Tunashukuru sana. Hamna shida. Kwa hiyo safari lini? Sijajua sasa, itabidi tukusikilize tena wewe. Hapo ninavyoona tufanye kesho kutwa. Tunashukuru sana. Hamna shida. Mbona mdogo wako hajafurahi? Mimi siendi. Unasemaje? Siendi huko. Huyu wala ana shida, niacheni mimi. Haya, pita twende. Soma mvula, tunakuaminia. Lazima huyu aende. Huyu ataenda huyu. Haya. Sawa, mvula tunashukuru. Subiri kwanza. Kama simba kwa. Amna wewe tu ni.